na kama hawezi wainue mkono. Mimi nilisema Elisha alienda, sasa sisi ndio tuko duniani. Na kuna mwanamke alilia Elisha, akamwambia mtumishi wa Mungu, madeni yangu imekuwa mengi, ninataka kuuzwa na kila kitu changu kiuzwe na sina la kufanya. Elisha alipomwombea nabii aliposema maneno, mwanamke huyo aliambiwaje, hiyo mafuta kidogo uko naye, utajaza yote uuze, ulipe madeni yote na ukule mpaka mwisho yako ya dunia, hakuna wakati utakosa pesa. Na mimi nina imani ya kwamba kile kidogo uko nacho Mungu atakiongeza. Mungu atakiongeza sana. Na nimesema tena, kwa sababu tumefanya ibada hii, watu wa nje wakikuja watafanikiwa kuliko nyinyi. Mimi ndio wenyewe na mimi ndio Mungu atasimamisha. Mtafanikiwa mpaka msafurahie nchi za East Africa na pizza na vitu. Badala ya wewe uende kwao kuchukua, wao wanakuja kwako kuchukua. Apokea maneno hayo. Ayapokee. Na mimi na imani sio kei tu kwa ovyo. Naongea kwa sababu hivyo ndivyo Bwana atafanya. Wale walio na madeni mengi sana waisimamie, niweze kunena neno juu yao. Usimame ama uinue mkono, niombe kwa ajili ya madeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea biashara hizi zote zimeakilishwa hapa na mikono imeinuliwa ama na watu wamesimama, ya kwamba kuanzia siku ya leo hiyo roho ya madeni nimeiondoa juu yao katika jina la Yesu. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu wanashindwa kuzigharimia kuzilipa. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu bidhaa zina expire zikiwa kwa shelf zao. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu kunatokea mkosi zinakosa kuuzwa. Ninatamka baraka katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu Bwana, ninafungua milango ya international kwa wafanyi biashara hawa, ya kwamba wataanza kufanya international businesses, ya kwamba watafanya kazi kama ile itakayokupendeza na ile itabaraka kwao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu ni mwema sana. Na sasa ninakaribia kumaliza, na kuna watu nitaambia wasimame, wasimame hapa. Na kwa wale wamekuja waheshimiwa sahihi, nilikuwa ninaeleza watu hawa wa biashara wafanya biashara na akili peke yake, wasitumie majini na uchawi na vitu vingine. Tena mabatu tukasikizana Bwana wa Marwa, ya kwamba wakipata pesa na wafanikiwe hawataongeza bibi. Maana hiyo ndio imekula biashara zao. Wakati wako slimu hivi, bibi moja. Wakinenepa, wanaanza kutaka bibi zingine nyingi. Na hiyo inaleta mkosi kwa maisha. Wanapata bibi aliye na mkosi, biashara yote inakuisha. Na wanahakikisha umekufa, na kwa mazishi yako tunaibika. Wadada wapya wakijitokeza na kusema, na mimi nilikuwa wake, na mimi nilikuwa wake. Hivyo ndivyo nimeambia wafanye biashara. Na hizo dhambi tumezitubu hapa katika jina la Yesu, na Mungu amesikia maombi yetu. Sasa jambo lile limebaki ni lile, bwana gavana, nilikwambia ukubali nimwagie barabara hii ya lami mafuta. Sifure bila kushikwa na kazi. Hii mafuta ni kwake katika jina la Yesu. Nitakase. Lakini asubuhi ukikuja kwa duka yako unakuta damu imemwagwa. Kwa hivyo nikusema mtu anataka kuondoka. Ukikakaa unaona kile powder imekuja imewekwa. Mwingine anataka ni katika jina la Yesu. Na wengine ni matatizo tu ya kunyongwa usiku. Unanyongwa nyongwa, unaamua kuacha biashara Nairobi, unaenda kufungua kule kijiji. Kumbe ni majini imeletwa. Tumeyakataa yote katika jina la Yesu. Na tumesema hata watu wale wamekuja kwa hii mkutano, unatumia ilisi za mikono, unatumia uchawi, uachane naye. Tumebariki mji, utabarikiwa bila hizo vitu. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga kusave. You will be blessed in Jesus' name.
Hapa kati yetu tuko na watumishi wengi wa Bwana. Tukiongozwa na Bishop wa Mwele yuko hapa ametuimbisha sana. Simama Bishop. Mashaka. Mama nikupita utasimama. Sasa ni wakati wa ibada hii kuimalizia malizia. Tuna pasta Duncan Maina, tuna Reverend Charles Paul Jackson wa Fortress Ministry, Reverend Stephen Otiambo wa ACK St. Jetu Kaslani, Reverend Mike Kaliuki, True Worship Church, Bishop Nabi Samuel, Bishop Nabi Samuel Aroki, Pastor Joshua Muhea wa Victor's Assembly, Pastor Paul, Pastor Paul Asimami, Bishop Dr. Edward, na wengine wale wako hapa sijataja na mapasta msimame. Tuko na washukaji wa CFF wengi hapa. Hiyo ndio baadhi ya washukaji tumekuja pamoja. Tubariki mji wenu na hawa. Na tubariki biashara zenu na hawa. Na bila shaka Askofu Mwambi tuwajili yuko hapa. Na nimepata hapo kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikipenda kabla sijamwaga hii mafuta niko naye hapa. Niko na kishupa cha mafuta hapa, kishupa kimejaa. Na hiki kishupa chote kwa imani, mahali nitakimwaga, kitachumulikia elia yote ya Nairobi City. Na ijulikana ibada hii kufanya hapa, ni ibada hatujawahi kufanya tangu independence, hatujawahi kufunga barabara hivi, tukafanya ibada, Mungu wetu asikie maombi yetu. Mungu wetu asikie maombi yetu. Inasikia roho ya Mungu ni nyingi. Roho ya Mungu ni nyingi. Tutasikiliza unabii mmoja ama mbili. Ni nani anasikia hiyo nguvu imeshuka juu yake kama mimi? Atabiri. Tabiri, tabiri, tabiri. Na tupatie microphone tusikie vile anasema. Mkutano mkubwa kama huu hauwezi kukosa manabii ambao wanaongea.